Baada ya kujaza fomu tu, mradi ulilete fundi kutoka Same, fundi alitoka Same. Tulifanya mafunzo kwa kujenga matenki manne, na baada ya hapo ilifikiriwa kwamba sasa tunaweza, na tulianza mchakato wa kuanza kujenga matenki baada ya kuhitimu na mafunzo hayo ya awali ya kujenga matenki. Kwa wiki la mafiga tunatumia mizigo mingi. Kwa mfano kama mingapi namba kwa kadiri kama miwili miwili na hili hili natumia mmoja tu na kuka ujenzi. Moshi unatokezea kwa nje, kuna nani hapa kwa ajili ya kutoa moshi. Kwa nini la kopo lina sehemu mbili? Kwa nini tuliona pengine lina pamoja alafu na kuni zinapika mpaka huko? Wewe kwa nini ulipenda hivi? Nipenda hivi kuanzisha chakula kuivara. Kwa nini lingine alivisha rafiki? Hapana. Sasa ina maana ngoka mboga kule zinaiva gari naiva. Na nakula sehemu, yani nitakula wakati mmoja. Tunapata maji ya mvua bure na tunawapa ng'ombe, tunapikia na kufanya shughuli zetu zingine. Ndio faida ya hichi kisima. Mifuko ili isiweze kutoka, udongo utapokapo kuwekwa kwa ndani usiweze kutoka nje. Nazuia hili. Baada ya hapo tunatoa mifuko, tunapiga plasta ya kawaida. Tunapiga rifu. Na pia maji hii inatusaidia kwa bustani, haswa kama umwagiliaji tone. Hii bustani inatusaidia, maana hii si mara ya kwanza. Tumeshapanda awamu ya kwanza. Nilipanda nini? Mara ya kwanza tulipanda nyanya, leshu, tukapanda na mnavu, tukapanda na mchicha. Na ilitusaidia kwa matumizi yetu ya nyumbani. Tulikuwa hatupati tabu ya mboga. Na hata baadaye zidio lile tulibidi tuuze na tukawapatia watoto mahitaji ya shule kama daftari. Unaweza kuuza? Ndio. Kwa mara ya kwanza. Hii mara ya pili. Hii mara ya pili tulipopanda juzi tulipokuja hapa. Hii tulitumia kwa matumizi yetu tu. Kwa tumepanda kunde, bamia,
na lettuce kidogo na cabbage kidogo na spinach. Pia una mpango wa kila mwana kikundi awe ameotesha miti kwa ajili ya kuboresha mazingira. Tunaotesha miti ya kwa ajili ya kuni kwa sababu lengo letu ni mtu apate kuni kutoka katika eneo lake na wala si kwenda kwenye eneo la mwenzake, jambo ambalo linaleta uchafuzi wa mazingira. Tunaotesha miti ya kuni pamoja na miti ya matunda. These two. Yaani kuanzia asubuhi mpaka hadi jioni unashinda kwenye maji, unachota maji ndo moja na yenyewe unaenda kuyachukua mbali. Unaona tumia ndo moja au mbili kwa siku, maana uwezi kubeba maji zaidi ya ndo mbili kwa siku, ni mbali sana kuchota maji. Sasa tunaanza kupiga cluster ya nchi sasa. Hili ina pigeto upesi. Mbali ulikuja na majiko mengi. Na sasa mtu anachagua kile lile jiko ambalo anaweza kulinunua kulingana na uwezo wake. Sasa hili tumechagua kuchukua hili jiko hili kwa sababu linapika upesi. Jiko hili linaitwa Victor. Lilikuja bila aina ya bomba. Na watu wanalipenda kutumia bomba hili kwa ajili alina athari ya moshi. Natumia kuni ndogo. Ninapotaka kupika hata maandazi na sukuma hapa narushia kwenye mafuta. Faida ya pili, situmii meza pembeni kwamba labda mpaka nitafute meza. Nahifadhi moto. Hata naweza nikapika hapa usiku asubuhi nikakuta moto. Nikaendelea tena kuwasha ule moto nikatumia kama kawaida. Moshi unapita, si unaona kama huko juu. Sawa, hili ni jiko la shule. Lilijengwa kwa ajili ya kufundisha mafundi namna ya kujenga majiko manifu na mimi nilikuwa mmoja wao. Nyumba yetu hii ilikuwa bado na kwa hiyo tulihitaji kuweka tu sakafu. Na baadaye shule watakapopata uwezo basi watamalizia jengo hili na tayari hili jiko litakuwa liko ndani ya nyumba. Hili jiko ni lizuri sana, linachukua kuni chache sana kuliko lile la mafiga matatu. Na isitoshe linakuwa na joto kali. Na moshi hakuna wala joto hakuna. Na chakula kinaiva kwa muda mfupi kwa sababu niliweza kuivisha uji haraka kabla ya saa. Maana sasa hivi tayari chakula kimeiva. Hapa ni tayari naweza kuondoa sola ya jua. Kwanza hii ndio sola yenyewe. Unakuja unafungua sola yetu taratibu, unamaliza unaweka chini. Baada ya kuweka chini unafungua tena sola yetu, unamaliza, ukishamaliza unavalisha. Valisha namna hii. Baada ya kuvalisha unahakikisha kivuli kiko kule. Valisha vizuri. Unamaliza unakuja unachukua karatasi yetu pamoja na kata yake. Kwanza unachukua karatasi na mpira. Weka ngata yake mara moja. Chukua karatasi. Kwa ajili ya kushikilia sufuria isianguke. Baada ya hapo chukua chakula
tunakuja tunaingiza chakula chetu mara moja jikoni. Chakula chetu ndio hichi. Baada ya hapo hakikisha kwamba sufuria na karatasi havigusani. Baada ya hapo unashika karatasi yako vizuri ili kuzuia hewa isitoke nje. Unasokota mara ya kwanza, unafunga mara ya pili. Hapo chakula chetu kinaendelea kuiva. Ndio umuhimu wa haya matenki kwa eneo letu hili hapa la tambarare. Eneo hili ni kame sana na mvua zinanyesha labda mara mbili tu kwa mwaka au mara tatu, na ikishanyesha hairudi tena, na maji yote inatiririka kwenda makorongoni huko na huwezi kuyapata tena. Lakini unapokuwa na tenki ukayakusanya kwenye sehemu moja kwa wingi, unaweza ukayatumia kwa muda mrefu zaidi na tena ni salama zaidi, haswa ukilinganisha na huu ujenzi wa haya matenki yanajengwa kiasi kwamba hakuna mdudu wala aina yoyote ya uchafu inaweza kuingia ndani. Kwa hiyo yanakuwa ni safi kwa kunywa na matumizi ya nyumbani. Elimu ya gata tulipata. Tulifundishwa elimu ya gata na fundi mmoja kutoka Kenya anaitwa Bunjiri. Kufundisha. Mhm. Sasa nilifundisha namna ya kujenga gata kutumia soldering. Mhm. Baada ya hapo tukaona ikaonekana kwamba ibadilishwe. Kwa nini? Kwa sababu kwanza gharama ya solder ni kubwa. Ndio. Alafu ndio baada ya hapo tukafundishwa tena na yule lengo nzuri namna ya kujenga gata kwa kutumia soldering. Kutumia Reddit na bila kutumia soldering. Mm-hmm. Kwa hiyo ni kuja kukalisha tu. Kukalisha hapa hii ni loku ya